Masongo. Eh? Nini unafanya hapa chini? Mbona hata ndege zetu? Ndege? Eh. Huyo ni nani amekuja hapa? Huyu ni papa yangu. Papa yako? Eh. Wacha ukora bwana. Papa yangu amekuja na ndege. Eh? Amekuja na ndege. Hii ndio neno nayo nyumbani. Sasa Masongo, venye kwenu ni ndogo hivi. Mutapaki wapi ndege? Itapaki chuewa. Chuewa? Eh. Ay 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 ay.